muje ngo ko baitane singo na ko meterine no radio eiga na mugekoje ora ka raita ta ko mu ba dare ki ta gente ko ve ha ke o giri ko mira ke ko magwa ke ko mu me kora ne u kina na ne ya wira ro dera iko na kurara ki uga bu odito ka ori ko leke mo ti mama mo to si o na mwenye kuoa bado anaoa ya nyumba ya yule mwingine alikuwa kiongozi. Hii mafuta inatangaza hapa hivyo na ni protokoli ya Mungu. Mtoto wa Raila anaoa kwa Uhuru. Uhuru anaoa kwa Kakaroso. Kakaroso anaenda kwa Kitura Kiroso. Na kwa Kikuyu that's why tukienda kuoa ulikuwa unaenda unaelezea wazazi na wana kwa nani wanakuambia uache ama uendelee. Milioni mbili, bilioni moja. Kwanza, lazima uwe na capacity enough ya mawazo. Because kama mawazo, haiko sawa, na haiko chini, upewa milioni moja. Akumaliza. Ilikuwa ya msiki. Nwe kwa mwono weha, ake yao giriko mila kwa magwa. Niko kwa mikora nyeo kina na nenda wira aru kira iko. Na kurarati ugabu. Woo! Odito ka. Odito neke. Nitakuwa na muita lakini tunaitangana ngai baba Maxi mama Maxi sweetheart wifi wifi nini ya nikakuja na pesa nilikuwa na import gari nika import gari tatu zote I think niliuza wandi nikakuja nazo zikiwa cash mama hajawahi ona milioni moja ama mbili nikakuja zote nikafanyaka kusoma mawazo that's why nimekuambia utajiri unaanza na hapo na maandiko inasema hivi na nitakusomea Biblia inasema mjinga akibarikiwa na mali ujinga utatengeneza njia ya mali yote itaenda na siku moja. Ujinga. Sawa. Mujinga akibahatika apate mali atapigiwa simu ambiwe usitume ile utume hii. Na sote sitaenda. Nikataka kujua mke kama mawazo imekoma. Zote nikawekelea kwa kitanda nikasema tutaihesabia kwa kitanda. Mtoto alikuwa mmoja mdogo. Sini milioni mbili na kitu. Ilikuwa almost 1.8. Tukaanza kuhesabu saa mbili. Ugali ikiwa. Ikiwa kwa meza. Tukahesabu. 1.8. Na ni ngiri. Tukahesabu na ye.
unajua mimi tunahesabu, najua zimehesabiwa na wale wamenipea, maana wamenilipa Westland. Nikaona the more tunaendelea na kuhesabu, the more macho inabadilika. Alikuwa ukienda kumalizia akaweka mahitaji hapo na ukumbuke sasa tuone mama nikajua oh pesa kuna majira zingine zinaweka mtu maliza akulala ilikuwa nasuka kwa kitanda ako kwa bafu siru gari ugi kuna kwa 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 wazee wanauza saba kulipwa tu kwa Equity kuchukua fea na hii ingine kuweka huyo mzee alikuwa na kokora kama baba yangu anaiweka pesa inabadilisha mtu maandiko inasema fei inafanya kila kitu lakini pesa nayo ni answerable ya kila kitu. Imani inafanya mambo yote. Lakini nayo pesa hufanya kila pesa. Kama nini? Kama wewe unaona tajiri unamtukana unasema watu waliomba mapepo ama waliomba setani wako na koroba. Sasa kuanzia leo uanze kuomba maombi ya toba kwa sababu you need money. Ah. Yeye kuna mahoya. Ate mahoya. Nyoka tokio mera. Boria makata kapa hiyo ukuta inapanda. No, mali. Aleo tunaenda. Si watakuwa na makata ya maisha. Unataka kali huki. Karibu na mota ya radio hapo. Devo di pro na eo era dio. Na nikiungana na hao vijana anachukua mic. Bado mimi kijana. Ndipo. Kwa mwudu wa saluni. Arare areke giri dhano. Arare odekuo. Noti mahoya.
Masaka pari bago ya ona ke dio masaruni karuni como era a meida un media pero con un quinto la violencia Igere Aruta no boca boca na ngari kedo ki abere ko lidia tuwe mafuta kana tigiti kota tauga hesia kuwe ona dia como era de mujia na dia kanida de te queria hesia como ta hesia kuwe tuna itaji pesa unahitaji pesa. Pesa. Na kama unachukia pesa, mimi hatuko pamoja na wewe. Maandiko inasema hivi, dhahabu na fedha zote ni mali ya Mungu. Dhahabu na fedha yote. Na maandiko inasema, mkinisikia na mniheshimu, mtakula matunda ya dunia. Kwani unasomanga Biblia gani? Mimi nasomanga hivi hata kama sina pesa lazima nikope nyama. Tini hali yako kwa inatirira mwezi. Tini hali. No, no, kwa kira hivi. Leka, ya, ya makana mwezi. Patano. Hali kia kuo, anakamu na lekaka. Kwa mtugia nila wako lekaka. Hali leka. Noha. Le. Yo, kamuwa noise. Kapetoni ya kutu. Nakima ujibuze, kati nikisabukia. Lakini shida yako unakopa mbele kabura. Mariana, Mujeru kwa baita le siku na kama terine no radio ega na mugeko ora kara ita tapo mu ba dare kita gete amo no mugeko yo nego kama ke dito kaka koro gaivi tatoro adina amen ai dene tora adina Amokera kira ni kokia kai. Amokera ira ni masia kai. Hey na ware tuaria. Foyo maja ni pa masai. Uyu dia masai so paero. Foyo. Na anaitwa